Asante sana Mr. Speaker. Mimi nitaanza na hiyo mada yenye mzee amesema ya kwamba ati Waluhya tulikuwa tunafuata ODM. Sasa Raila Odinga ameenda UDA. Tutafuata bado Raila Odinga. Waje nikuambie na nikupigie calculation. Raila Odinga si mjinga. Ni mwerevu. Huyo mzee ni rika yako. Na wakati alikuwa anatafuta pesa, wewe ulikuwa unakulana kule hivi. Raila Odinga ametengeneza pesa. Alikuwa anaweka shilingi 10-10, wewe unaweka kwa wasichana. Na ukaribu miaka vibaya. Sasa Raila ni richest, wewe ni maskini. Unakuja kulaumu Raila Odinga. Si kupenda kwako mzee kutoa hiyo mada. Ni venye unaona wivu venye Raila ako richest. Mr. Speaker, for real, Raila Odinga ni mwerevu sana. Ukiangalia, kwa nini nasema hivyo Raila Odinga ni mwerevu? Na sisi Waluhya, bado, tutaamini chama ya ODM in Western. Angalia venye Oparanya amepewa CS. Nani amepewa kule Western kama deputy party wa ODM? Yule Otsosi. Unafikira Raila Odinga ni mjinga kuchukua Otsosi, kumweka pati. Na Otsosi, the same time Otsosi ni mtu... Wow. Otsosi ni mtu anajua kuongea. Na ni public figure. Na anajua siasa. Raila Odinga kuweka pale Otsosi, amenasa Waluhya. Hiyo simama katikati na wale kanera. Unanifanya aje kwa? Simama katikati hapa. Naendelea. So, Raila Odinga kuchukua Otsosi kumweka kuwa party leader, kuchukua nafasi ya wiki lipambeso Paranya. Ameonyesha Waluhya baada anawapenda. Na sisi Waluhya inafaa tupigie Raila Odinga makofi. Amepea kijana wetu kazi Oparanya, amepea kijana wetu Otsosi kazi. Deputy party leader wa chama. Na bado unakuja kusema hapa ati wao umepigia Raila Odinga. Mimi nauliza wewe, wakati ulienda kwa ballot kulikuwa na Raila, kulikuwa na Wajakoya, kulikuwa na pastor. Mbona hukuona Wajakoya umpigie? Wajakoya si ni Mluhya kama wewe? Mbona uliangalia tu Raila? Ni ile spirit ilikuingia ukapigia Raila Odinga? Na hako kulazimisha. Kuna mtu Raila anaambianga lazima unipigie kura. Kuna mtu analazimishwa na Raila unipigie kura. Kuna mtu analazimishwa na Raila niite baba. Si wewe mwenyewe unamuita baba? Hata mimi nilijikuta nikimuita baba. Lakini si kupenda kwangu. Ni ile spirit yako nayo. Na hiyo spirit naipenda. Ndio maana namuita baba. Na baba yangu nilizika 2001. Nikiita Raila Odinga baba na furahia. Ile pengo imewajwa ya baba, Raila Odinga anajaza. So mimi nataka nikuambie mzee. Sisi kama Waluhya hatuna msimamo. Mimi na kwa for free. Unichukie, unichukie. Sisi Waluhya tuko na weakness moja. Wivu, kitu ya kwanza. Na kuongea mbaya na masengenyo. Mimi na